Mmefanya mazuri mlivyo ninyanyasia kunibomolea nyumba zangu. Mwenyewe sipo na kupoteza hela zangu 780. Mpaka sasa naumwa. Hata gharama ya kujihudumia sina. Tumeahidiwa kutimbiwa vyoo na kutengewa maji. Mpaka kesho kutwa hatuna choo wala maji. Sisi tumetoka mgodini kweli. Tumewapa faida watu waje wafanye kampuni. Kikiwa kama sisi ndio wenyewe wazaliwa wa hapa na wazao wenzetu wa Tanzania hapa. Kwa nini tunyanyasike jamani? Kwa nini tunyanyasike amtonee huruma? Mpaka hivi sasa sisi ni mateso, wakati na maana saa nyingine wazungu wakijaga inakuwaga tunapata neema, lakini sasa hii sio neema tena, ni mateso moja kwa moja. Yani mpaka mtu unashindwa kusema kwamba bora nife tu kuliko niakuwa nateseka hapa. Ili hao wawe na adabu ni lazima wasimame na wao. Wasimame tufanye fidia. BMG.